ananyosha mkono mwewe, mwewe anangusha chini. Manungere. Yo imejulikana. Wanaanje dalane. Tumeingia kwa mumalake. Gisatpenda nani? Na usa spenda wangu. Uko ni magisungo rema nade. Nasema au anajiringa kiasi gani? Kichingine sa mwa huyu 10 Yesu chalogi mwasa ungore. Na mtu ukiongea kwa ke Yesu ni kama tunajiringa. Kichu wawa chuno nyaludutu. Na mtu unasema naweza yote. Kumano rati jabilo. Na hiyo ni vibaya kwa mchawi. Uko ni magadu wago pinj mango gremo. Kasema au nitakuwa ngusha hadi watapike damu. Magibunga ajua. Hawa mejua ajua mkwajua mkweli. Tonyare behemotero wae dalano. Habiti wake ndi alitualika kule. Wanguduhuru duhuru keki josua. Sisi tukona odi warm. Wae la mguriu keche God. Tumetoka kwa maombi na kufuka kule milimani. Wembeno nga moeru kuona inya. Usikwe yula mamependa chakula kabisa. Dimoni toe God ilam nyasai. Mbwende unyaoke kule milimani uombe Mungu. Yesu mwela muna lupira mwen. Yesu aliomba kwa siku ya 40. Mabacha mkun januari to januari. Yula bana kule ugali januari yade januari. Yuba nyap mokiaja chin. Anakuwa dhahimu atabwe mpepo. Manonga maricho loyo nalote. Uyoni yula mameshima na dhabi kila mara. Hallelujah. Hallelujah. Emumi ogera vye toba. Divu wamependa kuenda kwa toba. Ke toba eniti murichuku kinyi te toba kothi ambu. Kwa toba unafanya tena dhabi ya suwenu wa toba na suwenu. Unasikia? Kamati mori icho bange adir. Mwenye natenda dhambi baada ya kujua kweli. Unge misango mudong mwenye lokuluricho no. Hana dhambi, kuna dhambi ya kwenye misalia kuondoa hilo dhambi. Ni huwa kiki baji kingi nilicho die kendo. Wewe mtembee na shaka ukijua umenokusubiri kwenda kwenye moto. Na sasa ukijangera. Mungu sio utani. Wewe ken misungu. Na tena sio mzungu. Na sasa nasema maler. Mungu ni Mungu atakatifu. Ko wacho. Akisema uchumba ngwatu mwacho. Anasimama nyuma ya kile baba ametamka. Na koneko timore. Hadi pale itakatimia. Yesu paki. Bwana sifiwe. Ajua nodonje ode. Ajua aliingia kwa nyumba yake. Otmarthie. Nyumba ya uta, nyumba ya okao tu mwako chuo koni otimo kia mwakegi ipeno otimo kaji. Akafanya akachukua mapembe ya vita anafanya kitu matadimu zake. Kwa saa deti ya kasabi rio. Kufiki. Kutoka saa tatu wali saa saba. Otamore. Ikakata. Kato tingu gigi akoge ukelo. Akachukua hizo vitu kifuani akaleta. Okono wanea. Akatuambia ya kwamba. Katulemo. Hata kama mnaomba. Au mweto maburi. Mechuna mbali. Au mweto ya kumaburi. Mechuna dawa mbali zaidi. Au konya sae kende. Sio Mungu peke yake. Umedo. Meongezea. Hallelujah. Hallelujah. Eh? Hallelujah. Kaugi yuwangu. Chukua ya yote mkachome. Otama. Imenishinda. Nithinda reoke. Hawa tatu wawili. Chiko rena epa chakre ukinyi. Inani wanaruka kwa boma toka subuhi. Nime tena juangu. Hata mumba chupu sabi rio. Kapuka kogi pi. Na hata mimi ya juangu na jaribu wani saa saba bila kuangusha chini. Noe udo kwa senyi sonyare ni uru ujajuo. Na ilipata kama tumeshajulisha biti yake ya kwamba babako ni mchawi na kakata. Goro kelo timejuo kwa elela. Akaleta ayo uchawi zake kwa udharani. Ne watoe matmo wangoli heli. Tulichoma moto ikateketea. Wado morodi yomo jalmati ya ukimwi dala moro. Dugu wetu mingine akaenda kuleta yule mana ya waisha ukimwi kule mbuma fulani. Na madako mbiro koti machie. Mama fulani ya mame kuja kama kuna kinyesi. Nonchodo mwe udo kimwi. Alifanya usherati ya kashiko na gwajo lo kimwi. Mitodo anjudo kapapo timo maji. Akigia kapata ukiwaji mefanya moto. Nochango kia nani. Aliponya alipona kiasi gani. Yoma bei zi nene. Jiona enda mama bei upate kumuona. Mami yako nija ndagla. Ipo na kuambia we mchawi. Uknega. Hawezi kuni uwa. Upaki ozo. Kana sifiwe. Napenda lego kabura. Pale lego kabura. Newe wange buru moko lodi gunia. Tuliteketea vumi ya mae mesive imesonwa. Buru marmilo. Vumi ya mtabiko. Lodi. Guni ya nzima. Mijo mnago pao. Abawa wanachota tu kwa koreo. Alego kabura. Hapo kwa lego kabura. Kabura mwangadi. Hapo kubura wangadi. Yeso paki. Wana sifiwe. Kama juoko timare marati. Pali utambiko imechacha kabisa. Kama ne wanwanga nyatimi dogo. Pali tulipata mtoto bana mfanya nae uchawi. Nyatima noto mara mokama. Mtoto bali kufia kiasi icho. Kose iki tojujugo diogo olebu. Alipo zikuwa wachawi wakanda wakumoka mfufu. Kukiaolo kumichumbi toto. Wakamueka chumbi ya kakauka. Kato diyo kete kikuni ya epier kitanda. Sasa kawekwa na guni ya chini ya kitanda. Na tila kemira reka maii dogo. Mtoto amekuwa na meno inje wanafanya na uchawi. Kure kai njilo dojo. Dipo njili kaingia. Napinya lego kabura. Kule lego kabura. Wawero Yesu Rabi. Tunaita Yesu Rabi. Usana chingori yeye mudo. Usana kuangaza imeoka kwenye giza. Pin sabloni. Kule sabloni. Narambo marpasaka. Anakundawa pasaka. Mungu ni Rabi. Anaitua Rabi. Amina. Amina. Alfa Omega. Mzee kapiga magoti. Ukone njilo Roma. Kasema njili meitoshi. Kwa hiyo kumbi Yesu sani. Akumalea yote kwa sasa. Ujili ukone chumalo. Kewe akamwambia endo.
Kuchoka. We tugo kinyo lemu. Usicheze na waombezi. Kinge ni duwa lokori. Kita kukuta kukaili. Angama ni ya buo kitanda. Nini kukenye chini ya kitanda. Nya kigol. Lazima uondoe. Eki chodri ni ya sai. Ya ujitokeze kwa kemungu. Kibuni ni ya sai. Uta danganya watu wa Mungu. Kivi njonyo lemu. Unasikia waombezi wa kanisa. Nya tini ya buo kitanda ka. Kuna mtoto chini ya kitanda. Mahi hidogo. Amba tunafanya na uchali. Ya wagole bu. Tulitoa doa kwenye kaburi. Ya tuwa mnionge. Uyu mzee amechua. Wako chonge pinyu ugundu. Anapiga magote na wadanganya. Bino ne kanyo. Na kile kito kiko pale. Wangelo kitanda. Tuka pindua kitanda. Wapore gunia. Tuka fika kwa gunia. Wapaki ya lera. Wana sifiwe. Wanane waole mauta. Yo tuliweka kwa mauta. Oli elmumu wetu. Ikateketea ikapasuka. Yere gimanya lochu. Nidini tasimama. Enyi minjili. Bele ya injili. Angoma nya lochu. Nidini tasimama. Enyi mwache sai. Bele ya neno la Mungu. Ube nduime. Iwe kifafa. Ube migumba. Iwe utasa. Ube nduingi. Iwe kiuno. Ube ukimwi. Iwe ukimwi. Ube polio. Iwe polio. Ube ndoho. Iwe ukoma. Yeso paki. Wana sifiwe. Magutuche. Ayo ni magonjwa. Yeso notere ba. Yeso wani mene wako msalabani. Osana. Osana. Mwache sai. Wana kona wa Mungu. Kapuka kele. Habasi ya mleta. Wawuni kwa Musa. Wacha nene kwa Musa. Musa no. Uwe Musa. Kose chaje. Alipo satajiwa. Ndalupia nwe. Baka usiku wa rubaili. Mwache sao penje. Umu akabuliza. Angoma ingeli witi. Mkona nini mkononi. Mkone lu. Akasema ni fimbo. Bole penje. Mbwe weka chini. Nidua njise. Mata kuambiwa. Kakenya sae chana. Iti mungu anaka. Tolo kore tuol matuol. Ikageuka joka kuu. Nukone makiwe. Kamwabia chukwa kwa kifu. Samanya sae kone makiwe. Wakati mungu anamwabia chukwa kwa mkia. Tuwiye ni malo. Na kitu kiko juu. Iwi njo. Unasikia. Na sae kaduwa konji. Mungu ata kukuwasania. Mwachiki kito. Anakulema na kifo. Tukibene jachiri. Na kukua mjasi. Ina nongima. Unaona uzima. Hallelujah. Hallelujah. Makiwe. Shuka kwa kimkia. Kukone ya sae. Hakuambia mungu. Na kikona makiwe. Mwana kuniambia sisiki kichwa. Kinge kimawie hena. Na umejua kichwa chake kine machani. Na kikona makiwe. Na unaniambia nishika kikia. Eno maka maka. Hei akakamata tu. Kichungie ninga mawe yo kone. Kwa amejua yule mana nina. Eno chue tuwa mbinga. Yo ameomba uye joka. Apeni. Na kwa liza. Binge ninga mawe yo kone ni. Ya umejua uye mana kune ni. Eno mi oxygen. Ya mekupa ewa. Yeso pake. Kwa nasifiwe. Kwa maruto yuayo. Yo ni ruto anapumua. Obama be yuayo. Ata mama anapumua. Amio yesu duwe. Kwa nasifiwe. Kose paro ni oxygen, madi state house America, ochungi malomu wa iwe manyatakani. Ama unafikiria ya kwamba oxygen ambane nenda kule state house America ni tofauti na hiki. The same. Ni sawa sawa. Inbidagi ni okuwari. We ama umekataa uokoke. Mujo wa madonje humi no. Tumisi yeta mai naingia kwa kumwa ya hae, hae kambiwa. Inataka kwa kampuni yetu. Upaki yesu. Bwana sifiwe. Kogole. Ikiondolewa. Ital. Umekauka. Waduoki ugenya. Na kurudisha ugenya. Kata South Nyanza. Hata South Nyanza. Kilinge saduk mosu. Ukikauka, ukitulia kwenye jeneza. Seriously dead. Kabisa amekufa. Kendo kedwaru wachiki ngato. Na hata utaki maneno na mutu. Kiyengu hini tujikoni. Eh? Ukiegeza kichwa wangu wanauliza. Eh? Eh? Ha? Nangoma neno. Nimeona nini? Kwa Yesu. Kwa Yesu hiwi kwa Yesu. Dan muti mubarak poseta. Mutu amefanya barafu akakauka. Mitgidi kode kichopo sondu. Na watu wanenaya wafike sondu. Kingeo kipoke duka isa firisa maiti. Watu wananunua vitu kwenye maduka.